lakini pia vyama vya siasa baada ya uchaguzi vile ambavyo vitaunda serikali. Chama kitakachounda serikali daima ni kimoja, kihakikisha kwamba swala la amani linakuwa msingi mkubwa wa mambo yote yatakayofuata. Kile chama kitakachounda siasa, kitakachounda serikali. Sasa serikali inaundwa na chama cha siasa. Vyama ambavyo havitaunda siasa vihakikishe kwamba vinaendelea kuhimiza nini? Kuhimiza amani. Kwa hiyo hilo ni infos. Subscribe and follow us. Nashukuru sana. Naitwa kama ulivyosema Dr. Dennis Mchunguzi, na umeeleza vizuri, ni mchambuzi lakini ni mtaalamu pia wa siasa, uchumi na jamii, na ni mtaalamu kabisa wa maridhiano. Maridhiano na amani kwa faida yako ni sehemu yangu ya profession na academic. Kwa hiyo katika makaratasi haya tunakuaga nayo, haya yanaitwa vyeti, sijui uzamili, sijui postgraduate, imo inayoitwa peace building na iko inayoitwa conflict prevention, iko inayoitwa conflict resolution, kuzuia migogoro, kushughulikia migogoro na kujenga amani. Kwa hiyo masuala ya reconciliation, masuala ya mediation, masuala ya arbitration kwa maana ya upatanisho, maridhiano, mambo ya resilience, hiyo ni field yangu ya academics na ni field yangu ya profession. Katika field nyingi nilizo nazo, kwa sababu pia ni mtaalamu wa maendeleo, socio economic development kwa miaka mingi. Nashukuru kwa swali lako, na nitaongea kwa muda mfupi tu swala la amani. Ni kweli umeongea vizuri mwandishi wa habari kwamba haya yote wanayonadi wagombea kwa vyama vyote vya siasa, barabara, miundombinu, reli, maji, kilimo, mifugo, uvuvi, biashara na kadhalika, kuwepo kwake, kuendelezwa kwake na kunufaisha kwake wa Tanzania kutatokana na amani na uwepo wa amani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wote wagombea ambao kwa nafasi zote, wa udiwani, wa uwakilishi, wa ubunge, wa mgombea urais wa Zanzibar na mgombea makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote wamekuwa wakiongelea amani kwa vyama vyote. Nimesikiliza vyama vingi vyote vilivyo katika masuala haya ya uchaguzi, wote na washukuru sana. Na kwa msingi huo niseme jambo moja kuhusu amani, kwamba taifa letu limejengwa katika misingi ya amani. Muasisi wa taifa letu na mwenzake walikuwa wawili, kwa maana ya Mzee Karume na mwenzake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, waliasisi taifa ambalo liliasisiwa katika misingi ya amani. Na wale waliofuata baada ya Mwalimu Nyerere, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, Mzee Magufuli na sasa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wote wamesimama katika suala la amani. Na Zanzibar hivyo hivyo, kwa maana ya muasisi Mzee Karume, Abdul Jumbe Mwinyi, Mzee Idris Abdul Wakil, Dr. Samia Amuru Juma, Dr. Amani Abeid Karume, Dr. Ali Mohamed Shein na sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi, wote wamekuwa wakisisitiza, ni viongozi wetu wakuu wa nchi wakisisitiza amani. Na nashukuru wa Tanzania, nichukue nafasi hii kwa namna ambavyo kwa miaka yote toka uhuru tumeshirikiana na viongozi wetu na serikali zetu na katika maisha yetu katika kudumisha amani ndani ya taifa letu. Hili ni jambo kubwa na si jambo la kuchezea. Napenda nieleze hivi, ndugu waandishi wa habari, binafsi mimi kama nilivyosema ni profession wa amani na academically nimefanya utafiti wa amani. Nimefanya utafiti wa amani katika migogoro ya Sudan, migogoro ya Somalia, migogoro ya Kenya baada ya uchaguzi wa 2007. Nilifanya utafiti wa migogoro ya Ivory Coast baada ya uchaguzi wa mwaka 2010. Utakumbuka mwaka 2010 Ivory Coast ilifanya uchaguzi wake ambapo aliyeshinda alikuwa Rais Alassane Ouattara. Lakini rais aliyekuwa madarakani Gbagbo alikataa kuondoka na kukubali kushindwa. Kwa hiyo Gbagbo akaapisha serikali akiwa Ikulu, Alassane Ouattara akaunda serikali akiwa hotelini. Wakavutana kwa muda kadhaa, watu wakafa Ivory Coast, lakini baadaye Alassane Ouattara akaendelea kuwa rais, wakasema yaishi. Lakini nilistudy mgogoro wa Zimbabwe, uchaguzi wa Morgan Tsvangirai na Mugabe, ule ulioleta mambo mengi sana kule. Nimeustudy pia ule. Lakini mimi nimekuwa pia afisa wa wakimbizi kwa miaka takriban 7. Nimefanya kazi kama afisa wa wakimbizi kutoka taifa la Burundi katika makazi ya wakimbizi ya Mishambo mkoani Katavi, ya Uliankuru mkoani Tabora na makazi ya Katumba
lakini nimehudumia wapigania uhuru wa South Africa wa chama cha Pan Africanist Congress of Tanzania chini ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania na shirika la Umoja wa Mataifa wa kuhudumia wakimbizi. Kwa hiyo fujo, vurugu na ukosefu wa amani na uvunjivu wa amani na vijua, na nikaenda kuvisomea kabisa shule. Sasa unajua kuna watu anaweza kujaribu kunywa sumu kwa aone kama inaua. Utajua ukiwa umekwisha kufa. Tunakunywa uji kwenye vifuu vya nazi, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, marehemu alikuwa mtu mzuri, umekwenda. Hapana kujaribu kunywa sumu na kujua kama inaua. Kwa hiyo ni muhimu umetaja Gen Z na watu wakaelewa na vijana kwamba attempts zozote za kusema tujaribu kuvunja amani zitakula kwao na zitakula kwa kila mtu, na hatutaki taifa letu liingie katika hali kama hiyo. Amani ni msingi mkubwa wa maisha yetu. Katiba yetu iliyoko sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza vizuri kuhusu misingi ya katiba, na mojawapo ya msingi wetu wa katiba ni amani. Ni amani. Na sisi katika kuishi kwetu, maisha yetu ya kila siku yanawezekana vizuri kwa sababu ni taifa lenye amani. Na kwa msingi huo, kama ulivyoeleza vizuri, tunavyokuwa kwenye kampeni kwa sasa kwenda tarehe 29 Oktoba, wakati wa kampeni, wakati wa kupiga kura tarehe 29 Oktoba, ambao mimi naita siku takatifu, siku teule, na baada ya pale umeeleza vizuri katika wiki, miezi na miaka itakayofuata, tunataka taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania libaki ni taifa lenye amani. Na kwa msingi huo, nichukue nafasi hii kuwaomba na kuwasihi wa Tanzania kwamba tusifanye mzaha na masuala ya amani. Nachukua nafasi hii pia kuwashukuru waumini wa dini zote ambao wamekuwa katika maombi yao kwa kushirikiana na viongozi wao, wamekuwa wakienzi amani. Utafahamu waandishi wa habari kwamba kama wewe ni Mkristo, kitabu unachokitumia ni Biblia Takatifu. Biblia Takatifu kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana kinaongelea amani. Kote utakapokwenda utakuta ni amani, amani, amani. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 21, maandishi yanasema, kisha Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Hiyo ni Biblia ambayo Wakristo wanatumia. Ni jambo kubwa sana hili, amani iwe kwenu. Hilo ni jambo kubwa sana. Katika dhehebu ninalo ni abudu mimi, tunapoanza ibada mpaka tunapomaliza ibada, mimi ni Mkristo, tunaongelea amani. Na hata mwitikio yetu ndani ya kanisa letu sisi wanasema amani ya Bwana, yule anayeongoza, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Na sisi tunaitikia, na iwe rohoni mwako. Kwa hiyo tunaanza hivyo. Na katika dhehebu nalo ambalo naamini mimi, ambalo ni dhehebu za dini, naisema hii watu waelewe kwamba dini pia ina nafasi kubwa na ina msingi mkubwa katika masuala ya amani. Labda utaniuliza baadaye, lakini ngoja nieleze hivi kwamba dini ina nafasi kubwa katika msingi wa nini? Wa ujenzi wa nini? Wa amani. Kule nakosali mimi, tuna sala inaitwa Baba yetu uliye mbinguni. Sisi tunaisali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Tunapomaliza kusali sala ile, yule mwongoza ibada anasema hivi: Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Tunaitikia amina. Anasema amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Tunasema na iwe rohoni kwako. Anasema tutakiane amani. Tuna session kabisa ndani ya ibada yetu, tutakiane amani, na watu tunatakiana amani. Na ibada inapoisha ya kwetu sisi, anapomaliza yule mwongoza misa, anasema awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni kwa amani. Tunasema tumshukuru Mungu. Ni amani hiyo. Natoa mfano wa dhehebu la kwangu, Charity Begins at Home, kwamba amani tunazo katika hata taasisi zetu za nini? Za dini. Hivyo kwa wenzetu Waislamu. Mimi sio Muislamu, lakini nimepata bahati
ndani ya miezi miwili iliyopita, tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir Ali Mbwana aliweka jiwe la msingi kwenye msikiti ambao umejengwa na taasisi ya Abdul Majid Musa Nsekela Foundation katika kijiji cha Nyakatuntu, wilaya ya Kyerwa, mkoani Kagera. Mimi nilipata bahati ya kuwepo pale katika sherehe ile au katika shughuli ile, na baada ya pale kulikuwa pia kuna hitima ya kumtakia kumwombea marehemu mzee Musa Tibihita Nsekela ambaye ni babake na Abdul Majid na familia ile. Tuliozungumza pale, alizungumza Osman Maalim, mwanazuoni wa Kiislamu kutoka Zanzibar, aliongelea amani. Alizungumza shehe wa mkoa wa Kagera, aliongelea amani. Aliongea mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatma Abubakar Mwasa, aliongelea amani, alisisitiza amani. Mwenyewe mwenyeji wetu Abdul Majid Musa Nsekela ambaye ni CEO na MD wa CRDB Bank aliongelea amani. Mimi niliomba kuzungumza katika shughuli ile, niliongelea amani, lakini Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania muda wote aliongelea amani. Mufti baada ya pale alinialika mimi kushiriki mazazi, maulidi ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yalifanyika kule Korogwe. Nikashiriki pale, na baraza la maulidi yale yalifanyika tarehe 5 Septemba katika ukumbi wa Lembeni kule Korogwe, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, aliwakilishwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Pale nilikuwa Lembeni kwa mwaliko wa Mufti wa Tanzania, na pale ndugu Majaliwa kwa niaba ya rais aliongelea amani. Mufti wa Tanzania aliongelea sana amani. Katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA aliongelea amani. Paroko wa Korogwe aliomba kusimama pale kuzungumza, aliongelea nini? Amani. Na kwa maana hiyo unaona kwamba katika dini zote, ni Wakristo ni Waislamu, bado swala la amani ni swala ambalo ni takwa la Mwenyezi Mungu kwetu. Gangana Infos. Subscribe and follow us.